kutoka pembe zote za dunia. Ini Sam TV kutoka pembe zote za dunia. Ini Sam TV, kitu chako nambari moja. Tafadhali karibu niendelee kukupasha siku ya leo ya Jumatatu ya tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 2022. Studioni langu jina ni Onyancha Edwin. Rais William Samoei Ruto mnamo Jumanne ya tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2022 anatazamiwa kuhudhuria mazishi ya ndugu ya naibu rais Rigathi Gachagua anayeitwa Jackson Rarieni Gachagua, ambaye ni ndugu ya mkubwa naibu rais katika kaunti ya Nyeri, ikiwa ni ziara yake ya kwanza tangia kuingia mamlakani. Marehemu alikuwa ndugu ya mkubwa kwenye familia ya Gachagua, na huyo ni ndugu wa tatu wake naibu rais Rigathi Gachagua kuaga dunia chini ya kipindi cha miaka minne, kwani mwaka wa 2017 Gachagua alimpoteza ndugu yake aliyekuwa gavana aliyekuwa anaitwa Nderitu Gachagua. Pamoja na mwaka wa 2022 mnamo Mei aliweza kumpoteza ndugu ya mwingine anayeitwa James Rarieni. Inatazamiwa kwamba mazishi na ibada yatafanyika katika shule ya msingi ya Haling iliyopo katika eneo bunge la Mathira, ambako ni kwao naibu rais Gachagua, gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga pamoja na naibu wake David Kinaniri. Baada ya kutembelea Gachagua nyumbani mnamo siku ya Jumapili, waliweza kutoa ratiba jinsi shughuli hiyo itakavyoendeshwa na usimamizi kutoka kwa kaunti hiyo ya Nyeri. Marehemu Jackson, kulingana na Gachagua, alikuwa kama baba yao mzazi katika familia yao, kwani yeye ndiye alikuwa anawalipia karo ya shule katika familia yao, kwani wazazi wao hawakuwa wanajiweza kifedha. Katibu mkuu wa chama cha UDA ambaye pia ni mbunge wa Gatanga Edward Muriu alidokeza katika gazeti la The Star kuwa viongozi wote wa mrengo wa Kenya Kwanza pamoja na hata mrengo wa Azimio Umoja wa Kenya wanatazamiwa kuweka kando tofauti zao za kisiasa na kuweza kujumuika pamoja mnamo Jumanne ya tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2022 ili kumliwaza naibu rais Rigathi Gachagua kwa kuweza kumpoteza ndugu yake Jackson Gachagua. Viongozi ambao wanatarajiwa kufika, ambao kwa sasa hivi wameweza kutoa jumbe zao, ni kama Musalia Mudavadi, Moses Wetangula ambaye ni spika wa bunge la kitaifa, Kithure Kindiki waziri mteule wa usalama wa ndani, Kipchumba Murkomen waziri mteule wa barabara, pamoja na Moses Kuria waziri mteule wa biashara, kati ya viongozi wengine zaidi. Hii ni Sam TV, zidi kupiga subscription na rejea na mengine mengi kutoka pembe zote za dunia. Hii ni Sam TV.